On the issue of Airbnb matters, mami, jipende, value your life, mami. Ninini, this one need you. We live once, tunakuitaji bando. Achana this rich boyfriend, achana wa babas. Na sisemi ati mkuja kwa sisi mam broke boyfriends, junajua hapo ndio shinda iko. Amtutaki hapo ndio shinda iko. But I'm trying to say, find a skill to make your own money. Eh, find a skill to make your own money. Wacha kutagemia wasee man. Ninini wewe? Ladies, even after those four Airbnb murders, those four executions, bando amtaki sisi tall, dark and broke niggas. Amtaki sisi broke and faithful. Amtaki sisi broke with ambition, niggas. Amtutaki. Amtaki sisi tunaosaindiwa na Mungu. Ama wewe ni wale wafadhali nikufe kuliko ni date, broke man. Wewe ni wale wafadhali nililia kwa Range Rover kuliko nifurahia kwa nduthi, si ndio? Ladies now.